njia yangu.
Abana boku chapa na bayai. Akuno manya banyaga na kibai. Enza. Kwenya kutanga libugana. Na bana boku chapa musengire tambe ya hane. Singire ta kuno mbedio. Tinaba jinzanga muikale. Mwenye zinawe miikana na kini utangali bugana. Nisaki ya kufa. Kwenye utangali bugana kuzakili nadio. Na bugana yu tuwanya kukiandizi ndi. Kukiandiza ndi. Yizi misha buwisa batia yizi u chairman. Kwenye bugana hili. Ndawa ya chairman. Na bugana hili ya marigena tunyo kwa nufa. Umukarani huwisa batia. Ukarani huwisa batia. We. Nyenya mutangiri bugariri korekera bamishe nzimbiru bagende ziri bugariri bamare no ndi bugariri yitunya karundu biturakuda sisi nika kumishe abara yimi hada lefra kuda sisi na mishe ni bado ora kuda bajela yo kunyi mukarani senge ngoheza anga oheza hu kabangu bangu kohewa mishe ni bugana bamaliz. Hallelujah. Hallelujah. Nafikiri ya kwamba mzee watu wa uko na jamii wazungumza jana. Na leo ni watoto wake na jamii watu kidogo. Hallelujah. Hallelujah. Mimi mwenyewe ndio secretary wa Sabatia. Na najua nimejua kazi. Na nimekuwa karibu na mzee. Nataka ni mkaribishe assistant secretary wangu kutoka ule tunafanya naye kazi. Atafanya hii kazi kwa maana yeye anajua kazi. Hallelujah. Hallelujah. Timothy, kazi mtafanya, mimi nitakuwa chini yenu. Timothy. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Asema haleluya. Niwa ndora ule ginga kumukono. Mwami Yesu izominywe. Awasi haleluya. Tunataka tusimame sasa tufungue mkutano wa Reverend Buta. Ningelimsi Bishop wetu Mnala. Aje atufungulie na maombi. Karibu mtumishi wa Mungu. Na tusimame tumheshimu marehemu. Baba mlile lilei. Kwa kulanganga ekazi yomu yindiri ya kino kuchaka elibu kande nabi kanga mwako na kako roo nyasa ika hano ika kuprogram yomu sahulu echendera mmerembe handiwele mmerembe uyaga sabi Yesu Kristo mwonyu wehu. Asante. Sasa nataka tupate muimba.